kumuuliza mwalimu hapa na wale wamechoka zetu niwaambia nani mchungaji wenu ni alikuwa ni askari ameacha kazi na mwalimu hapa alikuwa ni mwalimu akaacha walimu mshahara mzuri alisikia sauti akisimama hapo kishuhudia utabaki unashangaa sasa nikamwambia acha kazi nikasema sasa nitakula nini mtabani ndio vitu vya kwanza ya kuja maana mnaongea na mtu asiyeonekana Mungu haonekani lakini yupo jamaa mnanielewa nikawa nakataa siachi yani tulikuwa tunabishana naye kweli tumebishana naye sikukubali hivi hapo kilichotokea jaribu ni hivi ikatokea mimi nisomee cheo nilikuwa private nisomee usajili kwa sababu niendelee kwenye masomo na istoshe ilikuwa kuna nafasi ya kwenda Korea kusoma miezi 6 kusomea muziki. Sasa hayo yote nilikuwa nimepewa. Sasa wakati nimeitwa ndio naambiwa niache kazi, nikaandika barua naacha kazi jamani, nimeitwa na Mungu nikamtumikie. Wale maafisa wangu wa magereza mpaka kamishna mkuu wa magereza mkuu wa majeshi aliniita makao makuu ya Islam kwanza, aliniita pale wakaniweka kwenye paneli yao, yaani mzunguko wa maafisa wa magereza pale juu. Wakaniita siku hiyo wakasema, George, kwa nini unaacha kazi wakati sisi tunakuandaa wewe kiongozi? Nikasema jamani, nimepata wito. Wakaniuliza swali moja, kwani ni dhambi kuokoka na kufanya kazi? Nikamwambia hapana, sio dhambi, ila mimi nina wito maalumu, inatakiwa niache kazi, lakini kama mtanikubalia nifanye kazi mbili kama mtanikubalia nipe kibali cha kuzunguka magereza yote Tanzania niwe ninahubiri. Maana wafungwa ni kwa sababu ya dhambi. Wakasema haiwezekani. Nikasema sasa kama ni hivyo basi niruhusuni mimi nikate. Akasema sisi tumekuandaa wewe. Kwa nini unakataa kusomea miezi 3 au baada hapo ukimaliza tunakupeleka Korea kusoma muziki? Tunakuandaa wewe kiongozi. Nikasema jamani, huu wito wa Mungu ni mkuu kuliko kazi zingine zote. Unajua baada akasema huyu ana akili, hebu twani mtoto. Haikuishia hapo, akanipeleka makao makuu, nikakutana na viongozi wakuu. Kamishna mkuu yule mkuu wa magereza akaagiza kwamba mkalisheni huyu. Wakanibembeleza, ambia tutakupandisha mshahara, tutakupa nyumba nzuri, usiache kazi. Nikamwambia jamani, huu wito ni mkuu. Nikamwambia hata kama kulikuwa na chumba kikubwa pale, nikamwambia hata mkinijazia dola chumba chote hiki. Alafu kulikuwa na magari pale nje. Nikamwambia hata mnipe magari kama ile benki kama matano, sitaniache wito, sitaacha, maana wito huu ni wa thamani kuliko chochote. Unajua wale walisema hivi, wewe umechanganyikiwa nini? Sasa mimi naujua thamani wake. Nikamwambia jamani, sijachanganyikiwa, ila kitu hiki ni cha thamani. Mkitaka mniruhusu, nikamwambia kamishna mkuu, mkuu wa jeshi magereza, ninaomba kama inawezekana basi mimi nitakuwa tayari kufundisha mambo ya muziki na kila kitu, lakini mnipe kibali cha kuzunguka magerezani mote nihubiri. Wakasema George, no, haiwezekani. Wakaniambia tunakupa mwaka mzima ukae ujifikirie. Kwa nakula nalipwa kila kitu, lakini baada ya mwaka akasema ah, huyu jamaa anaute bwana toa, basi tumkubali ndio nikaacha kazi. Sasa kuacha kazi sina kwa kwenda, sirudi nyumbani, mimi nikae chini ya mchungaji niwe houseboy, yani mfanyakazi wa ndani ofisa wa magereza. Unaona kunyenyekesho. Nikarudi mimi nikakaa na sasa pale kuwa houseboy, nafua nguo za watoto, nafagia ndani, napiga deki, ofisa wa magereza. Na Mungu aliniambia ukae hapo na jifunze huduma, ukishindwa mtihani umeshindwa. Na ndio maana lazima tunyenyekee hapa. Ndugu zangu, shule ni ndefu. Lakini baada hapo ndio baadaye nikapelekwa nikarudishwa huko kusini. Mimi kwetu ni Masasi. Njia kwenda ni wala hii na kijiji moja na Malenga. Sasa nikarudi huko, yani nilishuhudia kwa sehemu. Nikarudi huko kijijini, unahubiri, unalima. Nilikuwa sijawahi kulima tangu nilipo kwangu. Sasa nipo kwa nimeanza kulima, maana kijijini atakupa nani chakula, ibidi wewe ulime huko unahubiri. Kweli kaandaa shamba nikalima. Kijini pa alikuwa ananiimbia nyimbo, huyo amechanganyikiwa ofisa huyo. Alikuwa na kazi sana ya kulima. Watu wanasema mama, wanamwambia baba,
huyu mtoto amelogwa. Ameacha kazi nao anakuja kulima. Unielewe? Watakusema vyovyote lakini kusema wewe umelogwa kuingia kwenye madini. Lakini kilichotokea nataka niwaambie. Mungu sio Athmani wala sio wana. Jamani, Mungu ni Mungu. Pamoja na hayo yote sijaona hii miaka 31 Mungu akiniacha. Yes. Mpaka wale wazazi wangu walikuwa nasema utatulishaji tutafanyeni maisha kwa nini nishawaambia hapa juzi. Babangu ananiambia sukari nilioea pombe saa 8 usiku. Amekunywa pombe anasema wale okole mtoke kwenye nyumba yangu. Tokeni kwenye nyumba. Yesu alisema Biblia itakupa chakula. Na Roho Mtakatifu huyu akupe basi chakula na wewe kitanda chako na kula chakula cha kutoke. Watu wana maneno jamani. Yamkini utanyanyaswa wewe, shikilia imani. Mimi nikatoka nikaingia kwenye nyumba, unajua nyumba ukikuta imeota nyasi na juu afu naingia na mlango wa mabua. Moto wangu mimi usiku ilikuwa ni taa kuni, kuni hizi ndio nawasha. Nimekaa pale mimi mwezi mzima. Unapika miogo mikavu ndio chakula chako na njoo. Lakini naomba. Naomba tu na kesha nafanya kazi ya Mungu. Sikusikitika. Pale kijijini wananiambia nyimba na ndio amelogwa huyu. Mama anaja kaenda kupiga ramli huko kwa waganga wote. Sasa nikamuuliza sasa hivi ameokoka kama mama nilibatiza mwenyewe 2006. Sasa hivi ameokoka na miaka 80 na unaingia 83. Sasa kilichotokea akaenda kupiga ramli. Kuja kuniambia baadaye baada ya kuokoka. Alipopiga ramli akaambia huyu mtoto wako ni mtu mkubwa. Ana kitu kikubwa cha thamani. Unajua hata waganga wanajua. Huyu na huyu hachezi na mtu yoyote, ana ulinzi mkubwa huyu. Yaani wewe ulipookoka hata wachawi na waganga wanajua kama wewe ni mtu mkubwa. Nimalize kukusema hivi. Kwa hiyo tangu hapo hofu ikawa haipo. Mungu ameshughulika na maisha yangu ya ajabu sana. Maisha ya ajabu mno mpaka kufikia leo mimi nabaki. Sikuwa na sifa mimi. Lakini Yesu akanistahilisha. Kwa hiyo kuokoka sio bahati mbaya. Mungu ataanza kushughulika hapa duniani mpaka huko unakokwenda. Kwa hiyo usiwe na hofu. Jamani, namalizia kwa hiyo. Jambo lingine nisababisha hofu. Ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 8, waoga wasioamini jehanamu. Yaani usikaribishe hofu, uoga na kutokuamini utaenda motoni. Inakutoa kwenye imani. Kemea hiyo hofu. Watu wanapata taarifa mbaya za kuzi na kujifanya kubwa kuliko Mungu. Unajua kwa mfano ukisoma ile Hesabu 13 mstari 25 hadi 35 habari za wale wapelelezi 10. 10 wale watu wakaleta taarifa mbaya juu ya nchi ile. Wakasema nchi ile inakula watu. Mijitu mikubwa hatuwezi kuingia kule, lakini kama. Na mwenzake akamwambia hapana, tutaimiliki kwa sababu Mungu ametupa. Unaweza ukapata taarifa mbaya juu ya wokovu kwamba wewe hutaweza wokovu. Dini hii ni ngumu, ina masharti mengi. Hujawahi sikia? Hey, wanakwambia ina masharti mengi. Sijui nini, wana sheria ngumu, hakuna sheria. Wewe ukijazwa Roho utashangaa unashinda.